Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema, furaha na amani na ushindi hata kuiona asubuhi ya leo. Uzima ni zawadi. Ukiona Mungu amekupa neema ya kuiona siku nyingine, una kila sababu ya kusema Bwana, pokea sifa, pokea shukrani katika jina la Yesu. Asubuhi leo napenda kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kujikumbusha jihadi za Mungu. Tusome pamoja ya kitabu cha Zaburi ya 64 katika jina la Yesu. Zaburi 64. Mungu, usikie sauti yangu. Katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia watu wafanyao uovu. Walionua ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani, na ghafla mpiga wala waogopi. Walijifanyia hodari katika jambo baya, ushauriana juu ya kutega mtego, usema ni nani atakayeiona. Utunga uovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha, kwa mshale mara watapigwa, ndivyo watakavyowakwaza ulimi wao wenyewe ukishindana nao. Wote waonao watatikisa kichwa, na watu wote wataogopa, wataitangaza kazi ya Mungu na kuyafahamu matendo yake. Mwenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia, na wote wenye moyo wa adili watajisifu. Ninakuona baada ya asubuhi ya leo, baada ya maombi ya leo, ukimshangilia Bwana na kumsifu. Tuna maombi kidogo magumu, na kama Mungu akupa neema pia usikilize maombi ya jana. Kuna vifungo ambavyo vimefunguliwa kwa namna hiyo, kwa sababu kila mara tunapoingia katika maombi kama haya, Roho Mtakatifu anakuwa karibu sana. Ninaogopa sana wakati mwingine, hata sasa hivi ninapoanza kuongea na wewe, ninaona kuna nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumfungua mtu ambaye atapokea neno hili kwa imani katika jina la Yesu Kristo alai. Asubuhi ya leo, somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya kwenda mbele ya uso wa Bwana, na ndio msingi mkubwa wa maombi yetu, inasema: e Bwana, na kuomba vunja aina yote ya laana na kulogwa maishani mwangu. E Bwana, na kuomba vunja aina yote ya laana na kulogwa maishani mwangu. Hebu omba hilo ombi, hebu litafakari ndani ya moyo wako. Nilikutana siku moja na mtu mmoja ambaye amechanganyikiwa kidogo, lakini najua ni kwa sababu ya kujua ufahamu wa jambo hili. Akasema, Bwana, mambo ya kusema sijui natoa laana, sijui natoa kulogwa, hayapo. Yesu alimaliza. Mpendwa, Yesu alitusamehe dhambi, lakini sio automatic. Unapoamua kumkiri Yesu kwa kinywa na kumwamini moyoni mwako, ndipo unapopokea. Kwa kuna kitu kinaitwa provision na kuna kitu kinaitwa application, kwamba kitu kimetolewa. Mungu ametoa bure: njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Haiwezekani ukapata raha wakati hujaenda na kutoa mzigo wako. Kuna hatua za kuchukua kwa sababu ya mambo ambayo unatokana nayo. Na huyu mtu baada ya kusema hivyo, watu waliendelea kuteseka. Na mmoja wapo, ninapenda ni kupe mfano katika maandiko matakatifu ili uweze kunielewa, kwa sababu ni somo ambalo limekuwa na
a lot of controversies kwa watu wengine. Ukiangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, sitasoma lakini nitakupa maelekezo maelezo. Nyakati wa kwanza nimeandika katika ile notes ya kwenye presentation yangu asubuhi leo, kwenye mwongozo wa maombi asubuhi leo katika mtandao. Unaweza kuiona kama unaangalia YouTube au kama unaangalia Facebook au kama uko pamoja, basi mtuangalie kwenye screen hapo na kuweza kuona. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 4 mstari ule wa 9 na wa 10. Tunasikia habari ya mtu anaitwa Yabezi. Yabezi familia yake ilikuwa kaputi. Ilikuwa na laana. Hakuna mtu aliyekuwa anaweza kwenda kulima mashamba akafanikiwa. Na ndio maana kuna watu ambao wakasema tunaanzisha mradi wa kwanza ukapigwa chini. Wakasema tunaanzisha duka likapigwa chini. Wakasema tunaanzisha biashara fulani ikapigwa chini. Wakachukua mkopo mkubwa wakajenga nyumba hawakuishi kwenye ile nyumba, wakafa. Wapo watu ni laana. Kwa sio kwamba hakuna bidii, mtu anaweka bidii yote, anafanya kila kinachowezekana. Lakini kuna kitu kimewekwa katika ulimwengu wa roho kinamzuia asiende kokote. Anaanza kwenda anakuta kuna ukizani. Ye aelewi na anashangaa mambo mbona hayakwendi. Na ndio maana kuna wengine wanakwenda kwa waganga kienyeji kuendelea kukazia malana na kusababisha wao wenyewe ndio wanaweza kupona, kwa sababu adui anakupoza, anajua kuna kizazi kinakuja. Lakini kizazi chao kinaendelea kufuatiliwa. Na ndio maana kuna watu inabidi watoe sadaka kubwa, kwa sababu wajui kwamba Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu sote. Yabezi akagundua kwamba mama yake tu alimzaa kwa uchungu. Alipata shida, kizazi chao chote walikuwa wanazaliwa kwa uchungu. Mama anataka kufa kwa sababu ya kuzaa. Maumivu makali katika mimba ambayo anaibeba mwanamke. Ndio maisha walikuwa naishi. Kwa kizazi chao chote kilikuwa kimelogwa. Kulogwa maana yake kwamba laana ambayo inafanya kazi katika kizazi hata kizazi. Kulogwa maana yake kwamba akili zako ulizopewa na Mungu hazifanyi kazi vile inavyotakiwa, kwa sababu kuna nguvu za kiroho ambazo zinazuia usifikie pale ambapo Mungu amekusudia. Kwa unaposema mtu kwamba kuna laana, ni masomo ambayo ni magumu, kwa sababu watu hawataki kukubali. Lakini ukweli unabaki kwamba kuna mtu anaanza shule akifika darasa la 7 siku ya mtihani. Mimi nimesoma na watu katika sekondari kule Tosa Maganga zamani sana. Na huyu mtu alikuwa na kichwa kizuri na alikuwa anatuongozea darasani. Form 2 alipiga mtihani vizuri akafaulu. Alipofika mtihani wa form 4 siku ya mtihani akapigwa na ugonjwa. Laana ikafanya kazi na akashindwa kufanya mtihani. Alipomaliza mtihani tu ugonjwa ukaondoka. Naomba nikwambie kuna vitu ambavyo tunaviweza na kuna vitu vina uwezo wetu, lakini kuna vitu tunahitaji msaada wa Mungu, kwa sababu ni mambo ya kiroho magumu. Mtu ambaye amesoma vizuri anafika mwisho anachanganyikiwa. Mtu ambaye amesoma vizuri anafika mwisho anashangaa mtihani anaona giza, kwa sababu kuna roho ambayo imesema uwezi kwenda zaidi hapa. Mpendwa, mengine tunayajua, lakini mengine litamkwa kwa kizazi cha nyuma cha babu na mababu. Hiyo laana imeendelea kula. Nakumbuka katika familia fulani walikuwa hakuna mtu anaweza kufika miaka 50. Akifika mtu miaka 50 lazima apigwe laana. Lakini kuna familia nyingine ambayo wakifika hatua fulani ya mafanikio, zaidi ya kiwango fulani cha uwezo, naomba nikwambie aidha mtu anakufa au anaibiwa au anafilisika. Ni mambo ambayo unaweza kuangalia ukikaa chini, unafanya kitu kinaitwa pattern analysis, eh? Unafanya mtazamo wa kuangalia hivi ukoo wangu kuna nini ambavyo vinafanana kwa ndugu na jamaa, na vinakwenda katika mstari kama huo huo. Hakuna mtu katika jambo fulani zote. Inawezekana kuna watu katika ndoa wanafika hatua ndoa hakuna. Akiolewa huo moto atakaoupata kwenye hiyo ndoa, naomba nikwambie atatamani bora asiolewe. Akioa hiyo mwanamke atakayempata lazima awe bomu. Mwanamke ambaye atamkimbia, mwanamke ambaye atalala na mwanaume mwingine. Watoto watakaozaa wote ambao wamezaliwa katika ile familia, watoto wote katika zile nyumba, unakuta kuna mmoja lazima kidogo anakuwa na maswali kwamba huyu mtoto sio wa nyumba hii. Kwa sababu kuna laana imetamkwa juu yao. Laana zinatokana nini? Alba tuanze laana ni kitu gani? Laana ni matamko ya kiroho ya mtu mwenye mamlaka kinyume cha mtu mwingine kwa ajili ya mateso na shida. Narudia. Laana ni tamko la kiroho kwa mtu mwenye mamlaka ya kiroho. Aidha anaweza kuwa ni katika ulimwengu wa giza au katika masuala ya kimungu. Lakini tamko la kiroho kwa ajili ya kuleta shida na tabu na karaha kwa mtu mwingine au kitu. Kwa sababu kuna nyumba inaweza kulaniwa. Kuna mtu alikuwa anakaa kwenye nyumba moja, nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu alikaa nyumba fulani akapata shida sana. Akasema baba, kama kuna mtu ataweza kuishi katika nyumba hii, basi anakufa. Na kweli hakuna mtu aliyedumu. Kila mtu akija nakuta alikuwa anaenda vizuri kwenye biashara imefilisika. Ndio maana unapoona mambo ya kwendi, kazini unapigwa vita, unaanza kujiuliza nilikuwa nakaa wapi leo nakaa wapi.
unashangaa mambo ya kwendi, unaanza kushangaa vitu fulani, unajua kwamba kuna kitu kinaweza kuwa kimetokea. Lakini kuna mwingine ambaye alikutana na ardhi ambayo iliua mtoto wake, akasema, baba, ninaomba ardhi hii airuhusi mwanadamu yote kuja kuvuna mazao. Na yule mtu alikuwa ni mtu ambaye anamheshimu Mungu na kumwamini Mungu. Kwa hiyo itabidi atokee mtu mwingine mwenye mamlaka kama ile kuvunja ile laana. Naomba nikwambie, laana zipo na watu wanaishi katika laana na wameshindwa kujua wakwende wapi kwa sababu wanashangaa matokeo tu ya laana bila kuona nini kinachoendelea. Na ziko aina nyingi za laana, lakini naomba niongee asubuhi leo juu ya laana za aina mbili. Kuna laana za vizazi ambapo unakuta sio wewe umesababisha. Wewe unakuta tu matokeo ya vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yako. Utakuta kuna babu au kuna bibi au kuna baba ambaye alikwazana na mtu. Na laana inaweza kutoka kwa mtu wa Mungu, inaweza kutoka kwa shetani. Lazima utambue hilo kwa sababu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 imeelezea vizuri kuhusu baraka na aina mbalimbali za laana. Sasa hilo somo naweza kuangalia kwa wakati mwingine. Lakini asubuhi ya leo nataka tu ujue kwamba inawezekana kizazi chako kina laana na inawezekana ikafanikiwa. Na ukisoma kitabu ambacho nimesoma, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 4 mstari wa 9 na wa 10 utanielewa. Kwa sababu ya Bezi ameingia tu anakuta kwenye laana. Hajamkosea mtu yote. Hajafanya jambo lolote la kulaniwa au kurogwa, lakini ameingia kwenye laana. Lakini la pili ni mtu anatamkiwa, unaambiwa wewe ngoja tukuone wewe na usitaolewa na wewe. Ngoja tukuone. Naomba nikwambie hiyo ni laana ya mzazi. Anakwambia unajitia mjanja, ngoja tukuone. Na wewe si utazaa, tutaona watoto wako sasa. Mimi si naona kama nimefanya hivi. Naomba nikwambie futa hiyo laana kwa sababu ni laana tayari. Anakwambia kama utaolewa wewe, ngoja tutaona. Unapojifanyia unapojitia mjanja, hata nakwambia hivi ni mama yako mzazi. Mwingine akaambiwa na baba yake, tutakuona. Kama utakuja kuwa na ndoa tutakuona. Na kweli ile laana ikafanya kazi kwenye maisha yake. Haiwezekani mwanaume yote akamoa. Haiwezekani mwanamke yote akolewa kwa sababu laana imetamkwa na watu ambao wana mamlaka. Mzazi wako ana mamlaka juu ya maisha yako kwa sababu Biblia inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Ina maana usipowaheshimu baba na mama na wakafika tu wakatamka mambo yanatokea kwenye maisha yako. Unaweza kujitia mjanja lakini kitatokea hata kizazi cha pili, cha tatu kwa sababu mambo ya kiroho yanaenda mpaka generation. Unaweza kwenda ukaenda kwa amani ukasema umeshinda, lakini naomba nikwambie kwamba kuna mtu utamtesa kwa sababu ya matamko yale. Asubuhi ya leo ashukuriwe Mungu kulingana na maandiko matakatifu kwamba Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 3:13-14 anasema Kristo ametukomboa kutoka kwenye laana ya sheria. Amefanyika laana kwa ajili yetu kwa sababu anasema alaniwe mtu yoyote angikoe mtini. Asubuhi ya leo una uwezo wa kufuta laana na Mungu akubariki kama Yabezi. Anasema naye Yabezi akamlingana Bwana. Naomba asubuhi ya leo katika maombi ya siku ya leo, hebu mlingane Bwana, baba nibariki kweli kweli. Baba ondoa mateso ndani yangu. Hebu soma tena kitabu cha Yabezi kwa muda wako, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Na ninaona Mungu akikutoa hatua fulani kwenda hatua nyingine katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo alive. Naomba tuende sasa kwenye maombi kwa sababu ya asubuhi ya leo. Na tunaendelea katika mfungo wa siku 40 na leo tuko katika siku ya 10. Nikupongeze wewe ambao umeendelea kuwa mwaminifu mbele za Bwana katika mfungo huu. Na ninaona maisha yako yakichukua hatua nyingine kwa maana umeamua kutembea na Bwana katika msimu huu. Na Mungu wa mbinguni sio dharimu, atakupa neema ya kushinda katika jina la Yesu. Sema baba kwa jina la Yesu, ninatubu. Baba katika jina la Yesu, ninatubu mbele zako kwamba nimekuwa katika laana katika maeneo yafuatayo. Em tafakari moyoni mwako, unaona laana gani katika maisha yako? Baba najua kwenye masomo nimekuwa na laana. Baba najua kwenye ndoa nimekuwa na laana. Baba najua kwenye watoto wangu nimekuwa na laana. Baba najua kwenye masuala ya fedha nimekuwa na laana. Nimejaribu kujibalaguza lakini wapi? Mungu wangu, kwa unyenyekevu mwingi ninatubu mbele zako. Bwana, ninaomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba uniondoe kwenye laana hii katika jina la Yesu. Naomba uondoe laana hii baba katika maisha yangu. Laana ya uzinzi, laana ya uongo, laana ya kutofanikiwa, laana ya kutoendelea kibiashara, laana ya kutopanda cheo, laana ya kutofanikiwa kielimu. Bwana, kumbuka rehema, nihurumie asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninatubu dhambi zangu, ninatubu uovu wangu. Naomba unisamehe, naomba unihurumie katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, ninaomba unisamehe mimi na wa kizazi changu kutoka kwenye dhambi yoyote
ambayo imenipeleka kwenye laana. Ee Bwana, ninaomba unisamehe mimi na kizazi changu kutoka kwenye dhambi yoyote ambayo imepeleka kwenye laana. Naomba utamke dhambi ambayo unaijua. Em tamka mwambie Baba akuhurumie. Inawezekana kuna watu wamekwazika, kuna watu Baba aliwakwaza wazazi wako. Mungu anafunua ndani yako. Tamka, tamka. Em ongea na Mungu wako katika jina la Yesu. Ee Bwana, naomba unisamehe. Baba, ninatubu kwa ajili ya dhambi, ninatubu kwa ajili ya laana hii katika jina la Yesu. Baba, ninasimama sasa kama mtoto wa Mungu. Ninavunja kila aina ya mahusiano ambayo yananifunga katika maisha yangu. Kila aina ya mahusiano ambayo yananiletea kukatishwa tamaa, yananiletea maumivu katika maisha yangu kwa sababu ya mahusiano ambayo sio ya kimungu. Ee Bwana, ninavunja mahusiano yoyote ambayo sio ya kimungu katika maisha yangu. Vunjika kwa jina la Yesu. Baba, ninakataa kila aina ya mahusiano na waganga kienyeji, kila aina ya mahusiano na wachawi, kila aina ya mahusiano na washirikina. Ninavunja mahusiano hayo, ninavunja mahusiano na kuzimu, ninavunja mahusiano na roho za giza katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatubu dhambi zangu zote za kufanya mapenzi ambao nimefanya na wanawake hawa, nimefanya na wanaume hawa, ambao Baba kwa namna hiyo nimepata laana. Ee Bwana, naomba unisamehe. Ee Bwana, naomba unihurumie. Baba, naomba laana yoyote iliyoingia kwa sababu ya kufanya ngono, ninaomba iondoke ndani yangu. Ninatubu Baba, na ninaacha mambo hayo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, ninakataa laana yoyote na kuivunja ambao nimejitengenezea mwenyewe, ambao nimejitamkia mwenyewe. Baba, maneno yoyote niwasema ambao ameniletea laana juu yangu mwenyewe, ninatubu asubuhi ya leo. Naomba unisamehe. Naomba unirehemu Bwana. Maneno ambayo ya laana nimejitamkia katika moyo wangu na katika ulimi wangu, na kusii Mungu wangu nihurumie. Baba, futa laana kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, ninakana laana zozote. Naomba Mungu wangu vunje laana zote ambazo zimeingia kwenye maisha yangu kwa kujua au kutokujua, kwa sababu ya umbea ambao nimeongea juu ya watumishi wako na watu wengine, kwa sababu ya maneno machungu niliyofanya katika moyo wangu, kwa sababu ya hasira Baba niliyofanya, na hata hukumu niliyofanya kwa watu wengine. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, ninaomba laana hiyo ipate kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo lai. Kila laana niliyotamkiwa Baba na mtu yote mwenye mamlaka, ee Bwana, jina lilokula Yesu Kristo, naomba livunje laana yote katika maisha yangu. Naomba livunje laana yote katika maisha yangu. Ewe laana, sikia sauti ya Bwana, vunjika. Achia roho yangu, achia mwili wangu, toka kwa jina la Yesu Kristo lai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, ninavunja kila maagano yasiyokuwa na utukufu, maagano na shetani, pamoja na wale vizazi vya wazazi wangu Baba, pamoja na mababu yangu ambao wamekuwa yakisumbua maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, ninavunja laana ya kufirisika, ninavunja laana ya umaskini, ninavunja laana Baba ya kutokuwa na pesa. Achia maisha yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, navunja laana yoyote Baba ambayo imekamata ufahamu wangu, ambayo imekamata akili yangu katika jina la Yesu. Baba, ninavunja laana yoyote ya kutoishi maisha marefu katika jina la Yesu. Baba, ninavunja laana yote katika ndoa yangu, navunja laana yote. Rika marende rebose meke rebo reko bari ande rebosa maka rende rebose. Endelea kuvunja laana. Najua Roho Mtakatifu anakuonyesha laana mbalimbali katika maisha yako. Vunja kwa jina la Yesu. Una mamlaka, kwa maana Kristo alifanyika laana kwa ajili yako. Okay, rebose me reko bari ando robo shama karindo robosa reka bari ando robo sheme kereba kere mori ando robo reka bari ando robo sheme kereba shindo robo makari ando robo sheme kereba ori ando robo jeme kereba si ando robo reka bari ando robo sheme kereba reka bari ando robo jeme kesende reba kari ando robo she reko bari ando robo jeme so ando robo sama kari ando robo se eri ando robo Shemeke reba, reka Maria do robo shemeke so, reko Maria do robosa, mi ando robo shemeke reba si ando robo shemeka, reka Maria do robo shemeka si ando robo, ma Maria do robo shemeke reba, vunja laana kwa jina la Yesu,
Vunja laana kwa jina la Yesu. Mungu anakuonyesha vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu. Reko Maria ndo robo kasi ndo robo she. Reko Maria ndo robo jeme keserema. Reko Maria ndo robo jeme si ndo robo dema kasi ndo robo. Eri ndo robo sama kari ndo robo sama ari ndo robo jeme. Reko bandi romo semeke reba shindo robo semeke reba. Reko Maria ndo robo semeke reba shindo robo seme. Reko Maria ndo robo semeke reba shindo robo sa. Katika jina la Yesu, natamka laana ambayo imekusumbua kwa miaka mingi. Ng'oka katika maisha yako, katika jina la Yesu. Kila laana ya ugonjwa juu yako, vunjika asubuhi ya leo. Kila laana ya mateso juu yako, vunjika asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo. Baba kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo. Ninaamua rasmi kuweka imani yangu kwako. Ninaamua rasmi kuwa mtiifu kwako. Katika mafungu ya kumi. Katika matoleo ili laana ya umaskini isirudi kwangu. Ninaamua rasmi leo kuwa mtiifu kwako. Katika Baba kuwa na maneno ambayo yamejaa hekima na busara ili laana kutokana na kuongea maneno ya umbea, maneno ya unafiki kinyume cha wanafiki, cha watumishi wako, kinyume cha watu wako ipate kuvunjika kwangu Baba. Ninavunja kila mahusiano na shetani. Ninavunja kila mahusiano na roho. Na Baba amesema kama mtaisikia sauti yangu kwa bidii na kurudi na kuamua Bwana kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia, hakika utatubariki mjini, utabariki shambani. Baba amesema tutakuwa juu tu na kama watu chini. Baba amesema tutakuwa wa kwanza tu na si wa mwisho katika jina la Yesu. Hivyo ninapokea baraka badala ya laana. Ee Bwana, naomba unibariki kweli kweli. Naomba mateso katika maisha yangu na kusiwe na maumivu katika jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu Kristo alai. Ninatamka na ninajiachia mwenyewe kutoka katika kila laana kwenye maisha yangu, kutoka katika kila mateso kwenye maisha yangu, kutoka katika kila shida katika maisha yangu, kutoka katika kila mapambano ya kuzimu katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo alai. Reka basende rebo shende reba. Reko bari ando robo jemeke su andarabo. Reka bari ando robo jemesu akante reba. Reka bari ando robo jemesu antarabo semelele rebo. Reko bari ando robo jemese ente reba. Reka badi ando robo semeke reba shindo robo seme. Eri ando robo jamaka ri ando robo sa. Katika jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Kila aina ya nguvu za giza, kila mapepo na majini na nguvu za giza ambazo zimekuwa zikifuatilia maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo zipate kufungwa kwa jina la Yesu na zikapokee upofu zote. Kila mtandao wa kuzimu kwa ajili ya kufuatilia maisha yangu endelea kuendekeza laana, ninaamuru walibike asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Ninaomba maombi haya kwa mamlaka na ninapokea kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa maana Mungu umeondoa laana juu ya maisha yangu. Baba, asante kwa maana umenipa neema sasa. Kuanzia leo nitapanda vichache, nitavuna vingi. Kuanzia leo nitakuwa juu tu, sitakuwa chini. Kuanzia leo nitakuwa kwanza, sitakuwa mwisho. Kuanzia leo pesa zangu zitaonekana. Kuanzia leo nyumba yoyote ambayo nakaa ina laana ndani yake, Baba, imevunjika laana hiyo, nami nitaishi kwa amani katika jina la Yesu. Asante kwa maana laana baba yangu imevunjika, laana mama yangu imevunjika, nami niko huru. Baba, nitakutumikia wewe kwa uaminifu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Asante kujibu maombi yangu. Pokea sifa na shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena jioni saa 4 usiku mpaka saa 5 katika mlima wa maombi, na kesho pia asubuhi saa 12 mpaka 1 kamili kwa ajili ya maombi. Na Mungu akubariki. Naona maisha yako yakipokea nafasi mpya unapoendelea kuingia katika mlima wa maombi. Ninakutamkia siku njema leo. Mkono wa Bwana uende pamoja nawe. Mungu akangalishe nyota yako kwa jina la Yesu. Kila unapoenda adui ameweka mtego wote, naamuru mtego ule ukamnasa aliyetega kwa jina la Yesu. Kila shimo aliochimba adui yule utumbukie, ninaamuru atumbukie kwa jina la Yesu. Ninatamka kwamba wewe una laana na laana zozote mbele zako imevunjika kwa jina la Yesu. Mungu anakupa kibali kule unakokwenda, na neema ya Mungu itakutoa, na neema ya Mungu itakuinua na kufanikisha katika yote unayofanya katika jina la Yesu Kristo alai. Natamka umebarikiwa, natamka wewe ni mwenye heri, natamka wewe unalindwa na malaika. Nenda kwa amani siku ya leo katika jina la Yesu. Asituombe taifa letu tunapomaliza maombi ya asubuhi. Baba, kwa jina la Yesu tunalikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunaomba neema Bwana. Tunaomba kwa jina la Rais wa Tanzania, umbariki Mama Samia Suluhu Hassan. Baba, ubariki maisha yake,
Baba msaidie aweze kuliongoza taifa hili kwa hekima, kwa busara na amani katika jina la Yesu. Baba tunaomba moyo wake kwa kusikia wewe, asisikilize kelele za shetani, maana moyo wa mfalme katika mikono yako naye uongozo unakotaka. Naomba neema Baba ili Mungu akawe na hekima, ukawasaidie wasaidizi wake pia wakawe na hekima, ili ile kusudi lako kwa ajili ya taifa la Tanzania likatimie kwa jina la Yesu. Baba tunaomba utuepushe na maadui wote wanataka kulisambaratisha taifa hili, wakapate kushindwa kwa jina la Yesu, mipango yao ikaumbuke kwa jina la Yesu, bali neema yako Baba ikatuhifadhi, ili kanisa la Kristo likapate kuishi kwa amani, ili Yesu Kristo mwanao akapate kuhubiriwa. Baba tunakutukuza, Baba tunakuabudu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kusikia dua zetu asubuhi, pokea sifa na shukrani kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo hai, amen. Yeah.